kwao. Basi nashukuru ndugu MC. Asante sana. Basi hakika kamati yetu wameupiga mwingi mwingi sana. Je, wanaweza studio? Kamati wanajiweza? Hebu kidogo nione namna hiyo, kama mnajiweza namna hiyo. Hey kamati, we kamati, hey namna hiyo eh? Tunakwenda chini eh? Tunakwenda chini eh? Hey we kamati, ukizaliwa wewe ni kijana, cheza kamati, sijaona mkenda chini eh? Ukizaliwa wewe ni kijana, we ukoze kazi tabu zote utazipata. Ringa mama. Oh, wakati unawatoa namna hiyo eh? Hey, unawatoa namna hiyo, watu wana muziki mzuri namna hiyo. Hey.